coming through. I'll just make it short and quick. I'll not beat the corona virus style. Okay, I'll just go straight to my first point. There's rumors, tunanyonga sana. We are choking the monkey too much. We are not promising to stop. This is our monkey business. We are going to stop it. Apo mta snip nini? Apo mta snip cut? Please snip cut apo. I'll just start again. Mnasema tunanyonga sana. We are doing our monkey business too much. We are not promising to stop, and we are not going to stop. The monkeys are ours. Nugu ni zetu. We are using our own tools to choke our own monkeys. So please don't get into our monkey business. Msingilie biashara zetu za ki monkey. Juu imekuwa ni vizuri this quarantine period, we have invented new ways. Tumekuja na njia mpya za kunyonga ikitu. So kwa wale bado mjui mnatumia nini, you are just using armies. You can be adventurous. Unaweza tumia pudding ya avocado, ama unaweza tumia mafuta ya elianto. Mafuta ya elianto, this is very nice. Inafanya inakuwa laini kama zile chapati zao. Yeah, thank you. Yeah, pia kuna supu ya mbuta. Kama unaweza pata supu ya mbuta, it's much stickier, you can use. Na wale pia wenye wanataka sanitizer, it's very okay, you can use your sanitizer. Inakuwa alcohol based, unanyonga hiyo kitu mpaka inalewa, inalala, it won't stop. So wale kwa supu ya mbuta, ndio hii hapa kidogo, you can see it's very sticky, very nice for the monkey. Thank you. Pia omena, supi omena simbaya sana. It makes it looks a bit shinier and it's very nice for the monkey. Calcium. Thank you. Afu kuna issue ingine, nimesikia hii wimbo ya Femi One na Okonko. Atikuamba kama Okonko akipewa ataenda kutangaza, akasema ataificha kama siri. Madam umedanganywa, tutatangaza, tutaweka posters, tutapost pale Instagram, tutapost Twitter, tutapeana kwa ghafla, tutapeana kwa New Kenya, tutapeana kila mahali. Gossip. Nairobi Gossip Club wataweka na Nairobi. Eduka Obare atapokea hii ripoti. So usidanganywe, tutasema, tutatangaza. The other point is, kuna hawa wasichana wakusema, oh, they want a six, amani with a six figure salary, wanataka amani with chuma ya dushi, mwanaume mwenye anapenda kuoga, token zake azipigi kelele kwa ploti, oh, 5.4, 5.6, madam. Before start hizi vitu zote, umefua hiyo bra yako ya black. Fua hiyo bra yako ya black before kuja hapa kusema sijui unataka nini. Leo sitaguza kuhusu suruali, so I will not talk about the suruali, the pant part. Sitaguza hiyo leo because of the time, the cafe is not on our side. Hata nyinyi wenyewe mnajua. Okay, the last point ni something happened this weekend and we hatukupenda. So kuna wasichana tumeita kama quarantine partners, wamekuja kwa manyumba zetu. Kuna moja by the name of Shiko. Madam, mbona unaikia ndugu yetu mchele kwa konyagi? Konyagi kuota kweli? Mchele unaeka kwa pombe kama belea, Hennessy, champagne, kitu kama hiyo. Hiyo ni mtu wako na kitu ka konyagi kadogo kweli. Alafu inasemekana baada yake umemwibia ile sufuria ndogo ya kupika mayai, ndoo yake ya unga, kibuyu nusu ya elianto, na pia ukakimbia na mayai zake tatu. Na ndio stock alikuwa na peke yake wakati huu wa quarantine na ako self isolated for now. So sisi tungependa kukomba Shiko, please bring back the Elianto. Tumekuachia hizo vitu zingine, leta tu mafuta Elianto, acha ukijana anyonge kwa amani. This is a very bad period ya mtu kutokuwa na hizi tools. Tume try our best ku support mahali tunaweza, lakini hiyo mafuta Elianto, please bring it back. Thank you for coming through because the curfew time is not on our side. We are going to leave. Pia sisi tunataka kunyonga hizi mangi.